kumchinjia Allah subhanahu wa ta'ala na kuwalisha maskini, na hili linapatikana kuanzia siku ya 10. Lipo hilo, lakini wal hajj, na inapatikana haji kilele chake cha kuanza ni katika mwezi huu wa Dhulhijja, yaumu tarwiya, siku ya kuhirimia haji kwa urasmi kabisa, ambapo kwa mwaka huu insha Allah taala itakuwa ni tarehe 8 kama kawaida inavyokuwa miaka yote, tarehe 8 ya mwezi wa Dhulhijja mwaka 1446 Hijiria, na kwa miladia itakuwa ni siku ya tarehe 4 tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka 2025 ndio yaumu tarwiya, na tarehe 5 ni siku ya Arafa, mahujaji wanateremka zao Arafat. Sasa pana haji inapatikana katika haya masiku, anasema al-Hafidh Ibn Hajar, wala yataatta dhalika fi ghairihi, na wala haliji hilo katika yasiyokuwa masiku haya. Katika masiku mengine yasiyokuwa haya huwezi ukapata mkusanyiko wa ibada kama hizi. Swala zipo, funga zipo, sadaqa, haji. Ibn Hajar anaona kwamba kwa sababu ya mkusanyiko huu wa zile ibada mama, haya masiku 10 haya ya Dhulhijja yakawa ni masiku bora sana. Ayuha nasu ibadallah, kuna jambo jingine tulitaje hapa katika kalima yetu hii ya leo. Pana mambo mengi yamefanywa kuwa ni sheria ndani ya masiku haya 10 ya Dhulhijja na masiku yanayokuja baada yake, na mambo haya yanaonyesha ubora wa masiku haya 10 ya Dhulhijja. Miongoni mwa ibadat zilizofaradhishwa na kufundishwa na kuwekwa kufanywa katika masiku haya 10 ya Dhulhijja, bali ndani ya mwezi huu wa Dhulhijja, ni faridhatul hajj, ni faradhi ya ibada ya hajj. Nanyi mnafahamu nafasi ya hajj. Al-hajj ruknun min arkani al-islam. Hajj ni nguzo bwana miongoni mwa nguzo za Uislamu. Sasa ibada ya hajj, barakallahu fik, inapatikana ndani ya mwezi huu wa Dhulhijja, na inaanza rasmiyan katika masiku yaliyomo ndani ya siku 10 za mwanzo za Dhulhijja. Na Allah subhanahu wa ta'ala amekokoteza kwenye Qur'ani kwenye sura mbalimbali juu ya uwajibu wa ibada ya hajj. Qala Allah ta'ala, wa'adhin fi an-nasi bil hajj ya'tuka rijala wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin 'amiq liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allah fi ayyamin ma'lumatin 'ala ma razaqahum min bahimatil an'am fakulu minha wa at'imul ba'isal faqir. Suratul Hajj aya 27. Allah subhanahu wa ta'ala anasema akizungumzia ibada ya hajj, wa'adhin fi an-nasi bil hajj, natangaza. Na haya ni maelekezo Allah ameyatoa kwa manabii wake kuanzia Nabiiullah Ibrahim na hata kwa Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa'adhin fi an-nasi bil hajj, natangaza, kuwatangazia watu ibada ya hajj. Toa matangazo, i'lanat. Ya'tuka rijalan, watakujia hao watu hali ya kuwa ni wenye kutembea kwa miguu. Wa ala kulli dhamirin, na watakuja vile vile wakiwa juu wa kila ngamia aliyekonda matumbo yake kwa mwendo. Ya'tin, watakuja ngamia hao waliokonda, min kulli fajjin amiq, kutokea kwenye kila bonde, kwenye kila njia iliyokwenda mbali. Watatoka mbali watu na wanyama wao wakija haji. Tena wanyama wamechoka na kukonda kwa mwendo wa safari, lakini watu wanamkusudia Allah. Yaatina min kulli fajjin amiq, watakuja wanyama hao waliokonda kutokea katika kila njia ya mbali. Liyashhadu manafi'a lahum, wanakuja kufanya nini? Kwa ajili wayashuhudie manufaa yao, manufaa ya kidunia. Watu wakifika kule, kuna ambao watafanya biashara, mkusanyiko ni mkubwa, watu watauza, watanunua,
na wengine watakwenda kutoa ushamba. Wataona miji mizuri, majengo ya kifahari, vitu bora, pana watu wanakwenda na wanashangaa wakifika kule namna palivyo, lakini pana manufaa ya kiakhira, ibada. Unakwenda kufanya ibada na ukitakasa nia yako, hilo ni bora kwa ajili wakayashuhudia manufaa yao huko Makka. Wayadhkuru ismallahi fi ayamin ma'lumatin, na kwa ajili walitaje jina la Allah katika masiku maalum. Masiku maalum ni masiku gani? Ayamu 10 min Dhulhijja. Tafsiri Ibn Abbas vile vile, katika masiku maalum wamtaje Allah subhanahu wa ta'ala katika masiku hayo ya Dhulhijja, ala ma razaqahum min bahimatil an'am, juu ya kile ambacho amewaruzuku wao katika wanyama wenye kuchungwa na kufugwa. Kisha Allah anasema fakulu minha, na kuleni sehemu ya wanyama hao mliowachinja katika ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo, kuleni nyama zao. Na hiyo ndio udhiya. Udhiya watakiwa ule bwana, ule kweli kweli, choma nyama choma, piga supu, tengeneza marara na mtura, ndio wakati wake. Lakini waat'imul ba'is alfaqir, na pia mumlishe aliyekata tamaa na aliyefakiri. Mumlishe mwenye shida, asiye na kitu, na aliyefakiri. Hapa pamekuja kokotezo la ibada ya haji. Lakini pia ukisoma sura Ali Imran, aya ambayo umehifadhi waislamu wengi, walillahi ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil 'alamin. Ali Imran hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walillahi ala nnasi, na anayo faradhi Allah juu ya watu, hijjul bait, faradhi ya kuhiji nyumba. Ni jambo la lazima hilo. Man istata'a ilayhi sabila, kwa yule ambaye anaweza kuiendea hiyo nyumba ya Makka, kufuata njia. Bali huko panahitaji uwezo wa kiafya, panahitaji uwezo wa kimali, panahitaji uwezo wa kiusalama. Wako watu wanashindwa kutoka katika miji yao, wana mali, wana afya, lakini hakuna usalama. Hakuna ndege inayoruka wala meli inayosafiri baharini. Lakini mwenye uwezo kwa nyanja zote achukue njia bwana, aelekee Makka akafanya haji. Allah amefaradhisha hili jambo, na hizi ni nasaha tunapewa sisi Waislamu, hususan wale wenye uwezo. Allah amekufungulia kipato, ndugu yangu Muislamu, unayo masurufu ya kwenda Makka kwenye haji, gharama za tiketi za ndege, kutengeneza visa, gharama za hoteli na mahitaji yako muhimu ya huko. Kadhalika una uwezo wa kuacha masurufu nyumbani kwako, kwenye familia yako. Una uwezo huo, usichelewe kwenda haji, kwa sababu hii ni faradhi ya Allah. Usivute. Pana watu miaka inakatika, nitakwenda leo, nitakwenda kesho, na wana uwezo. Wallahi, si tu uwezo wa kwenda yeye, ana uwezo wa kwenda na familia yake yote, akatoka yeye na wazazi wake na mke wake, na pengine akachukua na ndugu zake. Pana watu wana uwezo huo, akaenda na watu 5, 6, 10, na wala asihisi chochote. Lakini sheitani anamchezea kwa taswifu, nitaenda mwakani inshallah. La, tusifanye hivyo. Na pana wale ambao wanaona hakuna umuhimu wa haji. Unawaona hasa walivyo, hawaoni kwamba ni muhimu, wala hawaligusi jambo hili la haji, lakini wanasafiri miji mingi, safari za kibiashara kama tunavyosema mara zote, safari za kitalii, dunia nzima wamezurura hii. Watu wengine ukifungua pasipoti yao hakuna sehemu ya kutia muhuri, ilivyojaa maviza ya kila nchi, mpaka wale watu immigration wanapekua kweli kutafuta sehemu ya kuweka muhuri. Bwana mkubwa anavyojua kusafiri, sahibu safariyat, lakini pasipoti yake haina muhuri wa Makka na Madina. Hakuna muhuri wa Saudia kwamba aliwahi kwenda Makka au Madina, hamna. Wa huwa muslim, na ni Muislamu. Tatizo nini? Ni mali za haramu. Sio wote mali zao ni za haramu, wako ambao ni za halali.
Haya, tuseme wale wengine wenye mali za haramu labda wanaogopa, mali hii haifai kwenda, pana watu wanajijua, mimi bwana sistahiki bwana. Ni mtu tajiri lakini anajijua hastahiki. Mali za kamari, mali za riba, anajiambia mimi bwana najitafuta bwana, siwezi kwenda. Na Wachaga wanadanganyana huko, ukienda tuna mali ya haramu unabaki kule, urudi subutu, watu hawaendi, ndio Lakini pana wengine wana mali za halali, lakini taswif shaitani anawachezea. Sasa usidhani kwamba Allah anakuhitajia sana wewe ukajiona kwamba wewe ni traveler mzuri sana unatakiwa ufike kule. Allah ana haja na wewe kama utaki. Allah anasema waman kafara, na yule atakayekufuru akaipuuzia ibada ya haji na kuikanusha, fa inna Allaha, sikiliza hapo, fa inna Allaha ghaniyun 'anil 'alamin, kwani hakika Allah ni mkwasi, Allah ni tajiri wa kuwahitajia walimwengu. Allah hawahitaji walimwengu, hana haja na uwezo wako. Huo utajiri uliokuwa nao, hizo fedha, unawavimbia viumbe wenzio. Na pia kuna mahali uvimbi, unaonekana kama mfanya kazi tu, kwa sababu pana watu wanazidiana kwenye dunia hii. Inawezekana kijijini kwenu huko ndio unaonekana bwana mkubwa, tajiri, bosi, mdau, lakini kuna sehemu ukienda wewe ni muosha vyombo tu. Huku duniani watu wanazidiana. Vipi kwa Allah Al-Khaliq? Unamfanyia jeuri na amekupa riziki, una uwezo kwenda haji na hutaki, madhara utakula wewe. Sasa ibada ya haji inapatikana katika siku hizi. Lakini pia mnaijua hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, alhadithu inda al-Imam al-Bukhari, hadithi ametaja al-Bukhari. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametaja fadhila kubwa sana za haji. Sehemu ya hadithi Mtume anasema wal hajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna, na haji, hija iliyotakasika na makosa, hija takasifu, laysa lahu jazaa'un, haina hija hiyo malipo yoyote, illa aljanna, isipokuwa ni pepo. Ndugu zangu Waislamu, tujitahidi sana katika jambo hili. Lakini miongoni mwa ibadat zilizomo ndani ya haya masiku 10 ya mwanzo ya Dhulhijja, ukiacha haji, jambo jingine la kiibada lililopo katika masiku haya, wayustahabu fiha siyam, na imependezeshwa katika haya masiku 10 ya mwanzo ya Dhulhijja kufunga. Wa min dhalik siyamu 9 ayyam min al-ashr, na miongoni mwa kufunga ni kufunga siku 9 katika hili 10 la mwanzo la Dhulhijja. Tunasema ayyamul ashr, lakini kwenye kufunga, yani yenye kufungwa ni masiku mangapi? 9 peke yake, tarehe 1 kama leo mpaka tarehe 9. Ama siku ya 10 ni siku ya Eid. Siku ya Eid ni haramu kufunga. Sasa pamekokotezwa kufunga hizo siku 9 za Dhulhijja, ni jambo lenye kufaa. Ukiweza kufunga zote jaiz, maulama wanasema linafaa, kwa sababu siyam inaingia katika al-amalu salih. Pamoja kwamba haijapatikana hadithi makhsus kwamba Mtume Ali salam amefunga siku 9 kwa mfululizo, 1, 2 mpaka 9, hadithi makhsus haijaja, isipokuwa ulama wameona ni jambo lenye kujuzu, kwa sababu as-saum ni katika a'mal as-salihah, bali ni katika zilizokuwa bora katika a'mali salihah. Lakini pia unaweza ukachagua ukafunga baadhi ya siku, ukafunga al-Khamis inayopatikana ndani ya hizo siku 10, al-Ithnain, ukafunga Jumatatu inayopatikana katika hizi 10, bali ukafunga yaumu Arafa, siyamu ya Arafa, kwa mtu asiyekuwa katika ibada ya haji Makka, akafunga Arafa, kwa sababu imekokotezwa zaidi kama tutavyoona huko mbele. Hili jambo la kufunga hili imekuja riwaya عند الإمام البخاري رحمه الله تعالى من حديث عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما. أنا سمع عبد الله بن عباس قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: ما من أيام العمل الصالح فيها
أحب إلى الله تعالى من هذه الأيام يعني أيام العشر؟ قالوا يا رسول الله ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله ثم لم يرجع من ذلك بشيء. حديث عبد الله بن عباس رضي الله عنهما نسمع amesema mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ma min ayamin, hakuna masiku ambayo al-amalu salih, matendo mema, fiha, ndani ya masiku hayo, ahabbu ila Allah, ni yenye kupendeza zaidi kwa Allah Taala aliyetukuka, min hadhihi al-ayyam, kuliko masiku haya. Mtume akiashiria haya masiku kumi ya mwanzo ya Dhulhijja, yani anasema arrawi, anakusudia mtume ayyam al-ashr, ni haya masiku 10 ya mwanzo ya Dhulhijja. Qalu, wakasema masahaba, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, wasema kwamba hakuna katika masiku ambayo amali njema ni bora zaidi kuliko yenye kufanywa katika masiku haya. Wakauliza masahaba, wala aljihadu fi sabilillah, hata jihadi katika njia ya Allah, yani amali hii pia tuachilie mbali amali zingine, basi amali ya jihadi pia haifui dafu. Qala wala aljihadu fi sabilillah, na hata jihadi katika njia ya Allah. Kisha akavua aina fulani ya jihad, illa rajulun, isipokuwa mtu ambaye kharaja binafsihi wa mali, ametoka kwenda jihadi kwa nafsi yake yeye mwenyewe na mali yake, thumma lam yarji min dhalika bishay'in, kisha hakurejea na hilo kwa chochote, yani hakurejea na nafsi wala mali. Ni mujahid, amekwenda kwenye jihadi huko, nafsi yake ikafa, mali pia ikapotea. Sasa huyu kafanya jambo kubwa zaidi, amali ya huyu ni amali kubwa zaidi. Lakini mujahidi wa kawaida aliyekwenda kwenye jihadi akapigana na akarudi na mali zake na pengine akaongeza akapata ngawira, huyo hawezi kufikia amali ya mtu mwenye kufanya katika haya masiku 10 ya Dhulhijja. Umeelewa? Adhim. Sasa al-allamatu faqih al-asr Ibn Taymiyyah hadha az-zaman, kama wanavyosema baadhi ya maulama wetu, الشيخ العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى, wakati anasherehesha Riyadhus Salihin katika juzuu ya 6 sahifa 113, Ibn Uthaymin akazungumza maneno kuhusiana na hadithi hii. Qal wa qawluhu, na kauli yake mtume alayhi salam, al-amalu salih, matendo mema. Qala rahimahullah, yashmalu salata, linakusanya hilo, kwa maana tendo jema, yashmalu salata, linakusanya sala, wasadaqata, na sadaka, wasiyama, na funga pia inaingia. Yote hayo, swala, sadaqa, funga, wadhikra, na kumdhukuru Allah, watakbira, na kupiga takbirat, ni sehemu ya dhikri hiyo. Wa qira'at al-Qur'an, na hilo linakusanya pia kusoma Qur'ani. Wa birra al-walidain, na kuwafanyia wema wazazi wawili. Wa silat al-arham, kuunga ndugu, kuunga kizazi. Wal ihsana ila al-khalq, na kuwafanyia wema viumbe. Wa husna al-jiwari, na uzuri wa ujirani, kukaa kwa wema na majirani zako. Wa ghaira dhalik, na mengineyo yasiyokuwa hayo yanakusanywa hapo. Kullu al-a'mali salihah, Ibn Uthaymin anasema matendo yote mema, huu ndio wakati wake. Kwa hivyo miongoni mwa jambo lililokokotezwa katika masiku haya ni ibadatu saum. Ni ibada ya nini? Ya kufunga. Nikimalizia nukta hii, miongoni mwa haya masiku 9 yenye kufaa kufunga ni yaumu Arafa. Ni siku ya nini? Ni siku ya Arafa. Na hii siku ya Arafa imekokotezwa zaidi kufunga, wallahi, kwa kuangalia fadhila alizozitaja mtume alayhi salam. Arafa ni siku ina fadhila nyingi,
na ni siku tukufu sana. Na insha Allah taala mara nyingine tukipata fursa mapema, labda tutataja fadhail zilizokuja kwenye nusus za siku ya Arafa. Lakini katika jambo la funga ya Arafa, funga ya mwezi 9 imekokotezwa kweli kweli. Al-Imam Muslim rahimahullah ta'ala katika sahihi yake, nihitaji riwaya hii moja tu, hadithi ya Abi Qatada radhiyallahu ta'ala anhu. Anasema Abu Qatada radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, haika mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, siyamu yaumi arafata, funga ya siku ya Arafa, siku ambayo mahujaji wamesimama kule Arafat. Na hapa tufahamiane Waislamu, Arafa iko mahala pamoja tu. Arafa iko Makka, katika viwanja vya Arafat ndiko iliko Arafa. Arafa haipatikani Karbala, wala haipatikani Kidongo Chekundu, wala uwanja wa Mnazi Mmoja, si ndio Arafa iko Makka na mahujaji wanasimama huko. Na hao mahujaji huko Makka wala hawana mizozo kwamba lini tuanze haji. Wote wanafuata utaratibu wa haji kama ulivyo pale Saudia. Hakuna mtu anayegoma kwamba mimi nimekuja na tarehe yangu bwana, huko kwetu ni mwezi 7, mimi siwezi kuanza haji leo kwa sababu bado kwetu ni mwezi 7 bwana, hizi tarehe za Wasuudia sitaki mimi. Mahujaji hawana mizozo huko, kifika kule wanaelekea kibla tu. Mizozo yenu mkirudi huku kwenu mdanganyane huko. Lakini wakiwa kule wanaanza pamoja, na mahujaji wanakwenda yaumu tarwiya kulala Mina, na asubuhi wanaminika zao kuelekea zao Arafat. Sasa ile siku ambao wanakwenda kusimama pale, na sisi wengine tunaungana nao kwa siamu. Sasa nazungumzia funga hiyo, sizungumzii hiyo Arafa yenu ya kalenda mmekaa huku na tarehe yenu. Hii ni 9 yetu huku Tanzania, mnakuja kufunga watu washaondoka Arafat. Ni kuwafanyia watu khiana. Arafa gani hiyo wakati watu kule Maka washaondoka? Wanashuka zao, watu wameondoka wakalala Muzdalifa, wanakuja zao Mina. Nyinyi huku ndio mna tarehe yenu, sasa mwageuza jitarehe tu. Na wengine wanasema tufunge. Arafa ni ile waliosimama watu wako mashike hawa na wanafahamika, fungeni. Lakini idi yetu kesho kutwa, ndio umekwepa nini sasa? Yani mpaka mtu hawavuruge watu tu. Tuwazungumzia Arafa ya wale mahujaji wenye kusimama kule kuifunga siku ya Arafa ile ya mahujaji ile. Tumesema ahtasibu ala Allah, ninatarajia kwa Allah, an yukaffira as-sanata allati qablahu was-sanata allati ba'dahu, ninatarajia ifute hiyo siyamu ya Arafa madhambi ya mwaka ambao ni kabla ya mwaka huo na ya mwaka ambao unakuja baada ya hapo. Kwa maana siyamu Arafa inafuta madhambi ya miaka miwili, mwaka wa kabla ya mwaka huo na mwaka wa baada ya mwaka huo. Wa ala sahih, na kwa kauli sahihi zaidi, madhambi yenye kufutwa na siyamu ya Arafa ni saghair adh-dhunub. Wengine katika ulama wanasema ni am, inaingia mpaka kwenye kabairi dhunub. Sasa unakosaje kufunga Arafa, siyamu ya Arafa ambayo ina fadhila kama hii ya kuporomoshewa na kufutiwa na Allah madhambi ya miaka miwili? Je, wewe huna madhambi? Unaweza ukajitoa kimasomaso hali ya kuwa unagonga kifua chako kwamba wewe ni mswafi, uhitaji msamaha wa Allah? Hakuna mwenye ujeuri huo. Sote ni wenye kukosea na tuna madhambi na tunahitajia msamaha wa Allah. Hizi ni fursa, tutumie fursa hizi. Tujalie umeshindwa kufunga katika masiku yaliyotangulia, basi angalau usikose kupambana na saumu katika saumu ya Arafa. Insha Allah taala, kwa siku ya leo tutakomea hapa. Tumetaja mambo mawili katika ibadati zilizopendekezwa kufanyika katika mwezi huu wa Dhulhijja, na hasa katika masiku haya 10 ya mwanzo. Tumetaja jambo la haji, lakini pia tumetaja jambo la siyam, na insha Allah taala kuanzia kesho tutataja mengineyo katika yaliyokokotezwa kufanya katika masiku haya. Tutayataja insha Allah taala,
na kuna hukumu zingine mbalimbali zenye kufungamana na masiku haya, kadhalika siku za Eid kama tulivyoona, na mambo ya udhiya. Hayo insha Allah yatakuja katika kalima yetu ya kesho. Bihadha alqadri kifaya, kwa kiwango hiki cha leo itatosheleza. Tuyachukue haya maneno, tuyazingatie na tuyafanyie kazi. Wa nasallallahu subhanahu wa ta'ala at-tawfiqa was-sadad wal-isaba lilhaq. Hadha wallahu ta'ala a'la wa a'lamu. Wa sallallahu wa sallama ala نبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. وجزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.